na ndiye akawe mnenaji katika jina la Yesu. Amina. Basi jioni ya leo ninawakaribisha katika kipindi hiki cha maombi, lakini kabla ya maombi tutakuwa na neno kutoka kwa mchungaji Milton ambaye atasimama sio muda mrefu. Mimi mwenyekiti wa leo naitwa Rodrick Klave, ninawakaribisha kwa ibada ya leo. Karibuni sana. Mchungaji, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za hapa. Tusichekane kabaridi kapu, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea kuishi. Tunayo habari njema tena siku ya leo kwamba Mungu ameruhusu tumekuja kusikia neno lake kwa namna ambavyo amepanga mwenyewe. Kwa hiyo wewe ulioko hapa na unayetusikiliza tena ukiwa unatokea sehemu za mbali, nataka nikutie moyo, haupo kwa bahati mbaya. Na kuna mambo mengi ambayo Mungu amekusudia tena siku ya leo tuweze kuyasikia. Na niwakumbushe tu ya kwamba mada yetu ni neema inayovunja au inayovuka vikwazo. Bwana asifiwe. Na siku ya jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilitusogeza karibu na miguu ya Yesu, likatupa tumaini jipya na kutuonyesha kwamba hakuna kizuizi kilichopo tusimfikie Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tulikuwa na somo zuri ambalo lilituinua na tukaona kwamba sisi wote neema ya Kristo ilitufikia ikavunja kuta zote ili sisi tumfikie Mungu wa mbinguni, lakini ikavunja ubaguzi, na neema hiyo inatusaidia sisi kushinda maisha ya dunia hii na kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo karibuni tena siku ya leo, ikiwa ni siku tu ya pili, siku ambayo Mungu tena atasema na sisi. Fundi mitambo, Mungu akubariki, pamoja na mpiga kinanda, mbarikiwe sana. Sasa nataka niweke hivi. Wokovu wetu mimi na wewe, mara nyingi huwa tunadhani ya kwamba kuna mambo mengi tunaweza tukayashikilia, au kuna vitu fulani lazima tuvishikilie ili tuweze kuokolewa. Imekuwa ni changamoto kubwa, na hasa sisi pia ambao tuko ndani ya kanisa, kuna nyakati fulani tunapitia msongo wa mawazo kwa sababu ya vile tulivyo. Lakini nataka niwaambie kwamba wokovu ni bure. Haleluya. Jamani, nimesema nini? Wokovu ni bure. Yaani tunaupokea. Ndio maana wakati mwingine tunawalazimisha watu, tunaambia njoo mpokee Yesu. Njoo mpokee Yesu. Lakini sisi tunapaswa kupokea uzima kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana kitabu cha Efeso sura ya 2 katika fungu tu la 8 ukisoma vizuri inaweka vizuri ya kwamba maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, si kwa matendo yetu. Kwa maana nyingine, hakuna jambo lolote zuri ambalo mwanadamu anaweza akalifanya akastahili kuokolewa. Halo? Ninazungumza na mtu mmoja kweli? Hakuna jambo lolote zuri ambalo mimi naweza kulitenda, hakuna jambo lolote zuri unaloweza kulitenda wewe likakufanya ustahili kuokolewa. Wokovu ni zawadi ya bure. Haleluya. Tunayoipokea bure kabisa kutoka kwa Mungu wetu kupitia kifo cha Yesu Kristo kwa njia ya imani. Kwa hiyo hakuna vitu vingi,
hatuna haki ambayo sisi tunastahili. Kila alichokifanya Yesu msalabani ni kwamba yeye alichukua haki yetu sisi akatupatia ya kwake. Haleluya. Haki yetu sisi tulistahili kifo, Yesu ndio akaichukua, sisi akatuachia haki yake ambayo ni uzima. Kwa hiyo mtu anayeishi kama hana Yesu Kristo leo, ni kweli unaweza kuishi, ila siogopi kusema ya kwamba ikiwa unaishi na hujampokea Yesu, wewe tunaweza tukasema tu kwamba ni mfu ambaye yuko hai, kwa sababu huna Yesu. Kwa hiyo nataka niwatie moyo marafiki zangu mlioko hapa na wale mnaonitazama ya kwamba wokovu ni bure. Ukiwa na Yesu Kristo una uzima wa milele. Hata hivyo hamna naye nisikiliza. Nimesema ukiwa na Yesu unao uzima wa milele. Kwa hiyo yani kaa utulie, relax, maisha yawe simple. Haleluya. Maana hata hivyo wengine tunaogopa kufa. Lakini nataka niwatie moyo jamani. Biblia haijawahi kutuambia kwamba kifo kinazuia mtu kwa ajili ya uzima wa milele. Mtu yote mwenye Yesu Kristo hata kama amekufa, yani tunaweza kusema tu ni kama kubadilisha tu mazingira. Halo? Hivi nyewe mnanielewa kweli? Ni kama kubadilisha mazingira fulani tu. Yani tungesema ni kama kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Ni sasa, yani ni kama kubadilisha address. Ni address tu imebadilika, lakini Mungu huwa hashituki mtu wake anayemwamini akifa. Halo? Hashituki na wala huwa haumii, maana shujaa amelala. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa na Yesu una uzima wa milele. Ukiwa na Yesu tayari wewe unayo haki ya kwake, si kwa sababu ya matendo mema uliyoyafanya, isipokuwa kwa tendo moja la haki ya Yesu Kristo, sisi wote tuna uzima wa milele. Kwa hiyo natamani tufike sehemu tuishi maisha ambayo tunamwamini Yesu, tumchague. Haleluya. Kwa hiyo mtu asije akakupiga mkwala, mpokee Yesu. Biblia inasema mtu yote asiye na roho wa Mungu hana uzima wa milele. Kwa hiyo ni simple tu, unataka uzima wa milele, mpokee Yesu Kristo. Haleluya. Mpokee Yesu Kristo. Yani si vingine. Kwa hiyo haya yatusaidie kwamba hata kama mimi na wewe tunadhani ya kwamba kuna vitu vinavyotufanya tustahili kwa ajili ya wokovu, tustahili kwa ajili ya baraka, no. Ila wote tunabarikiwa, wote tunaokolewa kwa sababu ya tendo moja tu la haki ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, mauti haina nguvu. Haina nguvu. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa. Yani ni kweli unaweza ukaumwa, unaweza kupitia changamoto, ila maadamu tu unaye Yesu Kristo, wewe kuwa na amani. Haleluya. Kwa sababu ujapokufa, Biblia inasema unaishi, maana unaye mwenye uzima wa milele. Na ndio maana Paulo anasema vizuri katika kile kitabu cha Warumi. Ukisoma Warumi sura ile ya 8 hadi ya 9, anasema hakuna kitakachotutenga na Yesu Kristo. Na anataja, anasema hata mauti haitutengi na nani? Na Yesu. Maana tunaye. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ukifa unamwamini Yesu ni faida kubwa. Ndio maana Biblia inasema mahala fulani katika Zaburi kwamba kifo cha wacha Mungu, mauti ya mcha Mungu ni nini? Hamjasoma hilo fungu? Linasema ina thawabu kubwa sana maiti ya mcha nani? Mungu. Kwa wengine ni address tu imebadilika. Na habari njema ni hii. Ni kweli Mungu alituumba wanadamu sisi tukiwa na uchaguzi. Halo? Halazimishi mtu yeyote kumwamini na kumfuata. Ila Mungu alipomuumba wanadamu akamwekea utambuzi wa kufanya maamuzi na kuchagua. Alikusudia kila siku mwanadamu anapofanya uchaguzi achague mema. Haleluya. Anapofanya maamuzi na uchaguzi kwenye maisha yake, amchague Mungu katika maisha yake siku zote. Kwa hiyo hakuna chochote unachoweza kukitenda rafiki kikakufanya wewe ustahili kuweza kuokolewa wala uweze kusamehewa, ila kwa tendo moja la haki Yesu Kristo sisi wote tunahesabiwa uzima wa milele. Sasa siku ya leo tunalo somo zuri tu ambalo lina ujumbe
huu hapa, rehema mlangoni pa madhabahu. Rehema mlangoni pa nini wapendwa? Pa madhabahu. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa kuwa tena siku ya leo imekubarika mbele yako tuweze kuja kusikia neno lako. Tunaomba unene na mioyo yetu sisi tulioko hapa na wale ambao wanasikia kutoka sehemu za mbali, ili ujumbe huu wa rehema mlangoni pa madhabahu ukapate nafasi katika maisha yetu, kwa kuwa tumekuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Luka sura ile ya 18 kina habari mbalimbali, lakini kiko katika makundi yanayoelezea matukio ya siku za mwisho kabla ya Yesu Kristo kuja mara ya pili, jinsi hali ya hewa itakavyokuwa kwa dunia na ndani ya kanisa, na jinsi watu watakavyoabudu. Ndio maana Yesu akizungumza sana katika sura hii ya 18 anazungumza habari za imani na ibada. Bwana asifiwe. Anazungumzia habari za imani na ibada. Anatoa mfano juu ya kadharimu ambaye alikuwa hamchi Mungu. Kadharimu ambaye hakumcha Mungu wala hakujali watu. Na katikati ya mazingira hayo anatoa tena